Sana, asante sana. Lakini kabla hujakaa, hebu simama hapo hapo kwanza ulipo. Jamani, kijana yuko vizuri, si ndio? Kazi yake mmeiona. Kuna brother moja amevutiwa sana na kazi yako. Naomba nipe nafasi ya pekee kwa dakika moja tu useme neno kumtia moyo kijana katika safari ya mziki huu wa Bongo Flava. Brother njoo. Wakati maneno haya anasema, nakuomba mwenyekiti wa kamati ya chakula unisogelee ili unipe ridhaa na utaratibu wa namna tunakula vipi. Brother karibu. Karibu brother. Sema neno moja tu ya kijana huyu ambaye yuko mimi. Milele amina. Kristo, tumaini letu. Naimba. Naona mke wangu amevutiwa akaniambia sasa itabidi aongee neno kwa ajili ya kijana. Yes. Mke wangu anaitwa Gertrude. Naomba ongee. Okay, Tiger una kipaji na pia umeshasema ulishahojiwa kwenye TV na tungependa kukupa zawadi ya studio session moja ya 500 ukayotoa. Piga kelele. Amen. Sasa na mimi kama baba wa boma nangi ngambi nitamdhamini aweze kufanya hata video production moja kwa ajili yangu. Amen. Yes. Ona sasa ufika wakati dadangu. Asante. Naomba na mimi niongee neno la mwisho. Nimefika hapa kwa sababu ya mtu mmoja. Kama si baba yangu nisingeweza kufika hapa. Baba yangu simama japo watu wakuone, bosi wangu, gugu wangu. Anatakoti kwa kidogo ni anachoweza. Asante baba yangu, asante. Mungu ananisaidia kwa kila kichaji anachokipata ananisaidia. Nimefikia hapa. Asanteni. Nawapenda sana watu wangu wa Kalenge. Natamani siku moja niwakilishe kijiji changu. Maana nimezaliwa hapa, hata nikifa leo tazikwa hapa. Tahakikisha nakiwakilisha kijiji changu cha Kalenge kama msanii kutoka Gagera na Kalenge. Asanteni sana. Nabakunda chani. Eh. Nabakunda chani. Asante sana. Asante sana. Nadhani